Watani au kurwa seki ombegi ya Kenya Rural Electrification eki ombekeli ya gekubeka mururubu estima ni gobo onobanya rikobago sangerikana no mugava na kweka unti ya Nyamira se kaunti yu. Ili ukwa nera chinchira bara che kubuga tirana na kwene kiabune estima ya ikira se chinsemo chonsi che kaunti ya Nyamira unagutu manyumu likuito Ogero Peter. Tero iga, gao visi otobuata wadukuru Kenya Rural Electrification. Yani ya wandolua kuwege stima, ase nsemo chukona chonsi ya Kenya. Tuwanchira nire, tusaidia moyu, kia tuwa discuss ya mingubila ase moyu. Na hindi tuwanchira nire, tikuyo gato kuweka. Chenge hende, ose MD yavo, chibi sela tu, achega Nyamira, tuweke gedore. Ipapo zie kume na uramuna wanjena, kerina, last mile connectivity, the nearest material I got to call a chance. Scenario Musuntone, scenario estimator I got to market, scenario Sinagita Adita Raika, scenario school Adita Raika. Ikiara, a program here, a computerization of hospitals, teaching in schools. You cannot teach computer science without power. Ego, nchi market nchi chomo sote baada. Ego baacha, tuanze program na wabu, na arushiringi, na waba arushiringi. Tumu atira na, elinde tuni arusi chomo sote jamii. Ego tuanze romu akore, na tuakore baacha tini tuni ya supplementary. Inse kama sato bichi milioni shirini, na waba tumani milioni shirini. Kwaanze program hiyo connect facility chaito. Dove toko wabana bando na wakora public participation kumunia bando baito kura yudi chua buwate kia hile program hiyo kwaanze ase miyake tano lakini kita hiyo wanzera ase ogorema kura wakane. Hiyo wangu lanto saye niya moju and then tuwa mahi. I'm the regional manager, South Nyanza Rere. I'm covering Nyamira County, Kisii County, Homa Bay County, and Migori County.